Yeah.
calme. Veja se Heavenly Father. Baba Wanema Wambiguni. We are marching to Zion, Father. Waelekea Sayuni, Baba. Because it is there where we were, Father, before the foundation of the world. Amen. Babu hapo ndipo tulikuwa, Baba, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. We came to time, O Father. Na tukaingia kwa wakati, Baba. But now, follow Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo. We are going back right where we belong, Father. Ni mahali ambapo tunastahili, Baba, kuwa. In eternity, Father. Katika ufalme, Baba. Because we are not creatures of time, Lord. Sisi sio viumbe vya wakati, Bwana. Creatures of eternity. Hallelujah. So glad to be gathered here, Father. Tunafurahi sana kukusanyika hapa. Because, O Father, you said in thy word, O Father. Kwa sababu, Baba, ulisema katika neno lako, Baba. Where two or three are gathered in thy name. Mahali wawili hawatano wakutanike katika jina lako. Then we shall be, Father. Hapo utakuwa, Baba. Oh, you said in the word of three witnesses, two or three witnesses, Lord. Ulisema katika neno la mashahidi wawili watatu, Bwana. That shall be established, O God. Likadhibitike, Bwana. Oh God, we are so glad, O Father. Baba, tunafurahi sana, Baba. Because it is thy word in the brother. Kwa sababu ni neno lako ndani ya ndugu. It is thy word in the sister, Father. Neno lako ndani ya dada. Gather dear, O Lord. Ambalo limekusanyika hapa, Bwana. It's being established right now, Father. Tunasimamisha imara sasa, Baba. Oh, we are so thankful, O God. Tunashukuru nyingi, Bwana. For this opportunity, Lord. Kwa hii fursa, Bwana. We bless you, O God. Tukubariki, Mungu. We lift your name, O God. Tunajua jina lako juu, Mungu. Glorify thee, O God. Tukutukuza, Mungu. We thank you for every song that you have sung, O Father. Tukushukuru kwa kila wimbo ambao tumeimba, Baba. Thank you for every testimony, Lord. Tukushukuru kwa kila ushuhuda, Bwana. Thank you for every need, Lord. Tukushukuru kwa kila hitaji, Bwana. Because you're going to meet it, O Father. Kwa sababu utaenda kulitimiza, Bwana. In fact, you've already met it, O Lord. Hakika hata ushalitimiza, Bwana. 2000 years ago, O Lord. Miaka 2000 iliyopita, Bwana. Sunday on Calvary, Master. Hiyo siku Calvary, Bwana. Oh, we thank you, Lord. Oh, tukushukuru, Bwana. We are so grateful, O God. Tunafurahi sana, Bwana. To come, Lord, to hear your word, O Master. Amen. Uweza kuja kulisikiza neno lako, Bwana. So that we can be edified, Lord. Ili tukaweze kuelimishwa, Bwana. That we can grow further. Ili tukaweze kukua. That stature, O God. Katika kile kimo, Mungu. That is after your image, O Lord. Ambayo ni sawa na sura yako, Mungu. Lord, Master, we are so glad, O Father. Bwana Mungu, tunafurahi kwa because you are working on us, O God. Maana unatendea kazi. We will worry, Father. We could worry, Master. Ungekuwa na wasiwasi, Baba. If you could not be working in us. Kama haungekuwa unajitendea nafsi zetu kazi. But you are so glad, O Master. Lakini tunafurahi sana, Bwana. We are not the same, O Father. Hatuko vile vile, Baba. The way we were, Father. Vile tulivyokuwa, Baba. Now we have not reached where we are supposed to be. Bali hatujafika mahali tunapaswa kuwa, Baba. But I am not the man I used to be. Bali mimi sio yule ambaye nilikuwa. My brother is not the man he used to be. Ndugu yangu sio yule aliyekuwa. My sister is not the woman she used to be. Dada yangu sio yule mwanamke aliyekuwa. Because you are doing, Father, that work, Lord. Kwa sababu unaitenda hiyo kazi, Bwana. That you began, O Father. Ulioianzisha, Baba. Began a work, O Lord. Hukuanzisha kazi, Bwana. So that you can give up, Lord, in the middle, Father. Ili ukaiachie katikati, Bwana. You did your work completely. Wewe ulitenda kazi yako kikamilifu. That's why there's total deliverance. Ndio sababu kuna ukombozi mkamilifu. Oh, you're so thankful, O God. Oh, tunashukuru nyingi, Bwana. You come and speak to us, O Father. Ukaja unene yetu, Bwana. O Father, I don't know how to speak, Lord. Eh, Baba, sijui namna ya kunena, Baba. Oh, I'm just flesh, O God. Mimi ni mwili tu. Just take a hold of me, Father. Eh, Baba. And just be a blessing to your children, O Father. Ukawe baraka kwa watoto wako. Bless the reading of the word as you read it. Bariki usomaji wa neno tunapoisoma. Lord, we ask all this in Jesus' name. Bwana tuomba haya yote katika jina la Yesu. Amen. Amen. We are going to read from 2 Kings chapter 2. Naenda kusoma katika Wafalme wa Pili, mlango wa pili. But it's good to read the whole chapter. Bali ni vyema kusoma mlango wote. And even the events that follow that chapter. Na hata matukio yanayofuata huo mlango. Amen. Amen. 2 Kings chapter 2 from verse 9. Wafalme wa pili, mlango wa pili, kuanzia mstari wa 9. The common scripture. Ni andiko linalofahamika sana. Amen. Amen. And it came to pass when they were gone over
But Elijah said unto Elisha, ask what I shall do for thee before I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. Hata ikawa, walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. He said, thou hast asked a hard thing. Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be so unto thee. But if not, it shall not be so. Akasema, umeomba neno ngumu. Ukiniona nitakapoondolewa kwako, utalipata. La, unioni, ulipati. And it came to pass, as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire, and horses of fire, and parted them both asunder, and Elijah went up by a whirlwind into heaven. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, ukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, na Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. And Elisha saw it and cried, my father, the chariot of Israel, and the horsemen thereof, and he saw him no more, and he took hold of his own clothes, and rent them in two pieces. Naye Elisha kaona, akalia, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa, akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili. He took up also the mantle of Elijah that fell from him, went back and stood by the bank of Jordan. Kisha akaliokota lile vazi la Elia lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. And he took the mantle of Elijah that fell from him and smote the waters and said, where is the Lord God of Elijah? And when he also had smitten the waters, they parted hither and hither and thither, and Elisha went over. Alitoa lile vazi la Elia lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elia? Naye alipoyapiga maji, yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. I will ask my brother to read in Swahili, John 14, from verse 10. Tasoma Yohana 14, kuanzia mstari wa 10 hadi 12. Yohana 14, 10 hadi 12. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Amen. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Lakini Baba akaaye ndani yangu uzifanya kazi zake. Amen. Msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hallelujah. La, amsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Ndio. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, atazifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen. Amen. Amina. Mwaweza kiri. It's unusual for me to stand here. It's unusual for me to stand here preaching. Yo kawaida kwangu kusimama hapa nikihubiri. Mama nimenomi as a song leader. Kawaida kunijua kama kiongozi wa nyimbo. I feel nervous. Nahisi uoga kidogo. Because most of you know me since I was a child. Kwa sababu wengi wenu mwajua tangu nilipokuwa mtoto mdogo. Amen. Amen. But I ask you, nitawauliza, look beyond that flesh. Nitazame zaidi ya wewe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And I'd like to speak on a new robe. Na ningetaka nizungumze juu ya vazi jipya. And behold, greater works. Natizama kazi kuu. A new robe.
Vazi jipya. And behold, greater works. Natizama kazi kuu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. We are so glad to be gathered in the house of God. Because he has made us both kings and priests. Amen. Not just kings. Who are anointed by the bottle. But kings who are anointed from the horn. Who is anointed from the bottle. He's called by man. And once man falls, he falls with that man. But who is anointed by the horn? Because the horn stands for power. And the Bible says, you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Hallelujah. Then that influence of that man is not from man. It comes from above. Because he has a connection with the eternal one. He's looking unto the unseen. He's living in the world of the unseen. And the prophet says, somebody who walks with a vision of the unseen is a stable man. Hallelujah. Because this man is not controlled by circumstances, by situations. No. He is controlled from another source. His influence from another source. Hallelujah. A new road. And behold, greater works. After this, you receive this robe. What follows? Kazi kinachofuata. Amen. Amina. Is greater works. Ni kazi kuu. Hallelujah. Hallelujah. Yesterday, jana, we saw tuliona that the devil, kwamba shetani, once he meets a person, anapokutana na mtu, or attacks a person, ama anapomshambulia mtu, hallelujah. Hallelujah. What he does, anachofanya, when that person yields to the devil, huyo mtu akijiachilia kwa shetani, the devil will strip him. Shetani atamfua. Hallelujah. Hallelujah. He will strip him of his garments. Atamfua mavazi. Because that is what happened in the Garden of Eden. When they believed God's word, even they became naked. Amina, wakawa uchi. Hallelujah. Amen. They lost their robe. They lost that garment of righteousness. They lost the Holy Ghost. They lost the fellowship with God. Hallelujah. Amen. Amen. And we saw also the sons of Sceva, when they tried to imitate Paul, Paulo, to imitate Jesus, Yesu, those demons, yala mapepo, they attacked them, wali washambulia, and they stripped them. Na wakawafua mavazi. The maniac of Gadara, yule mwenda kichaa wa Gadara, amen, Amina, was with no clothes. Alikuwa hana mavazi. But after the demons were cast out, lakini baada ya mapepo kutolewa, Jesus, Yesu, told the man, alimwambia yule mtu, to go and wear clothes. Aende avae mavazi. People wondered. Na watu wakashanga. This man, huyu mtu, we have known him tulimjua as a crazy man. Kama mtu, but now, lakini sasa, we can see twaweza muona, he is clean, yeye msafi, and he is clothed. Na amevalia. Hallelujah. Hallelujah. So the devil, that is what he does. There was a man who was going from Jerusalem to Jericho, and he was attacked by thieves. And you know who is a thief? Hallelujah. The devil is a thief. He comes to steal. He comes to kill. He comes to destroy. Hallelujah. But I'm so glad there is a seed that can never be destroyed. There are kingdoms that can never be moved. There are people who can never be defeated. Hallelujah. Because they came
from a conqueror. Amen. And the son of a conqueror is also a conqueror. Amen. A child of a king is a child, is also a king. Yes. Hallelujah. Amen. After the king dies, it's that son who takes over. But you know God cannot die. Amen. The only thing that he has done, he has made us kings. So that we may reign with him. And we can share the privileges that he has. Hallelujah. Amen. We are a privileged people. Amen. We are a mighty people. Amen. You should not despise yourself. Amen. You should not look down on yourself. Amen. Our God is a God. Amen. And he said, you are gods. Amen. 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 You are gods. Because we are his children. A snake can only bear a snake. An eagle can bear an eagle. A God can bear God. Hallelujah. Amen. And we see, we have been told about the rapture. We have been prepared for the rapture. Because everything that we need to go to the rapture, we have to live to nacho. Amen. We have it. In our possession. Hallelujah. Hallelujah. It's only that some of us, we are still in some amnesia. Amen. Hallelujah. We have not realized our position in Christ. And once you realize your position in Christ, now, and you know who you are, now, the prophet says, when the bride knows who she is, the rapture will take place. And the reason for why she will know who she is, she shall see the results of the impact of the word in her life, the expression of the word in her life. Hallelujah. Because we here are his thoughts expressed. We came from him. Of wisdom, Julia Hekima versus faith, Bini Aiman, the great contest
Yale mashindano makubwa. Hallelujah. We are so glad. Lakini na furaha. Amen. Amen. We have been told about this war. Tumefundishwa, tumeelewa juu ya hizi vita. We have been told about this great, the greatest battle ever fought. Tumeambiwa juu ya zile vita kuu ambazo zishawaipigana. But we are so glad. Lakini tuna furaha sana. We have been told. Tumeambiwa. Who is the winner? Mshindi nani? Hallelujah. Hallelujah. Who is the winner? Yes. The prophet, after preaching those messages, already preached those messages. He showed us who is the winner. Yes. He showed us the mighty conqueror. Yes. The mighty conqueror. Yes. He told us of that day on Calvary. Yes. He told us about victory day. Yes. Hallelujah. Yes. Because he overcame. We shall overcome. We are overcoming already. Because we are built on him. Upon this rock, I will build my church. Yeah. And the gates of hell shall never against us. Hallelujah. Hallelujah. And there was this man called Elisha. Because yesterday we talked about somebody being stripped. But we want to see a man being robbed. Hallelujah. Because the devil, what he does, he strips you naked. Anakuvua huwa uchi. Amen. Amen. But God clothes you. Bali kukuvalisha. Amen. Lakini tizama. In the Garden of Eden. Katika shamba la Eden. When they fell. Walipoanguka. After they were naked. Baada ya kuwa uchi. God made a cloth. Mungu alitengeneza vazi. For them. Wow. Amen. Amen. There was a lamb who was slain. Kulikuwa na mwanakondoo aliyechi. Hallelujah. Hallelujah. A type of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. The lamb that was slain before the foundation of the world. Amen. Na mwanakondoo aliyechi ndio kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Amen. And he took that skin. Na akatoa ilambozi. Hallelujah. Amen. That was a type of the robe. Hiyo ilikuwa ni aina ya vazi. And he covered them. Na akawavalisha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus, when he died. Yesu alipokufa. And he rose again. Na akavuvuka tena. Was that lamb? Kulikuwa alikuwa ndiye yule mwana kondoo. Amen. Amen. And he gave us that robe. Na akatupatia lile vazi. Kutufunika ama kutuvalisha. Amen. From the shameful things of this world. Kutokana na mambo ya aibu ya ulimwengu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Everything that happened in Genesis. Kila kitu ambacho kilitendeka katika mwanzo. Jesus repeated this. Yesu alikirudia. Hallelujah. Hallelujah. We see Adam. Tuamuone Adamu. Amen. You can say Adam. Twice the same Adam. When he first came. Alipokuja kwanza. You can say that was the first coming of Jesus Christ. Twice the same. Kulikuwa ni kwanza kuja kwa Yesu kwa kwanza. Amen. Amina. And he was led to sleep. Na akaingizwa katika usingizi. Hallelujah. Hallelujah. And he slept. Na akalala. A type of Jesus died. Mfano wa Yesu akifa. For us. Kwa ajili yetu. Hallelujah. Hallelujah. And from him. Na kutoka ndani yake. Amen. Amina. A woman was taken. Mwanamke akatolewa. This was the second coming of Christ. Huu kulikuwa ni kuja kwa pili kwa Yesu. The second coming of Jesus Christ. Amen. Kuja kwa kibibi harusi kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. And when he rose up. Na alipofufuka. Hallelujah. Hallelujah. He looked. Akatizama. That woman. Akamtazama. Alipoamka akamtazama yule mwanamke. And he looked from the feet. Na akamtizama kutoka kwa miguu. He saw his faith. Akaona imani yake. He saw his virtue. Akaona wema wake. He saw his knowledge. Akaona maarifa yake. He saw his temperance. Akakiona kiasi chake. He saw his patience. Akaona subira yake. He saw his godliness. Akaona utawala wake. He saw brotherly kindness. Akaona upendano wa kitu. Peace. Na akasema huyu flesh of my flesh. She shall be called woman. But we are glad today. He's not calling us woman only. He said this time. I shall not call you church. Because church stands for a woman. Because somebody. When he comes in contact with God.
Usiana na Mungu. There must be a change of name. Lazima kuwe na kubadilishwa kwa jina. Abraham met God. Abraham alikutana na Mungu. His name was changed. Jina lake lilibadilishwa. Jacob met God. Yakobo alikutana na Mungu. His name was changed. Jina lake lilibadilishwa. Peter met God. Petro alikutana na Mungu. His name was changed. Jina lake lilibadilishwa. Paul met God. Paulo alikutana na Mungu. His name was changed. Jina lake lilibadilishwa. Na bibi harusi. Leo. I shall call you no more church. Sitaweka tena kanisa. But I call you bride. Hallelujah. Hallelujah. That's why. We know we are. Tunajua sisi ni nani. That we ask. Chochote tunachoomba. We ask it in his name. Tunaomba kwa jina lake. And it is answered. Na inajibiwa. Because. Kwa sababu. Denominations. Madhehebu. They ask wrong things. Wanaomba vitu makosa. Because the name of God. Kwa sababu jina la Mungu. Has not been revealed to them. Halijafunuliwa kwao. Hallelujah. Hallelujah. That's what Jesus said. Ndio sababu Yesu akasema. If you ask anything. Mukiomba lolote. In my name. Kwa jina langu. It shall be granted. Itapewa. What is the name of God? Amen. The word of God. Neema. Hallelujah. Hallelujah. The name of God is what? Neema la Mungu ni nini? The name of God is what? Neema. Jina la Mungu ni nini? The name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo. And the family in heaven. Na jamii mbinguni. Is God. Inaitwa Lord Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo. That is the family name. Hiyo jina ya jamii. Because that is the name that identifies us. Kwa sababu hiyo ndio jina inayotutambulisha. When they walked here on earth. Walipotembea hapa duniani. When they were doing the works of Christ. Walipokuwa wanazitenda kazi za Kristo. People looked at them. Watu waliwatizama. They are behaving like Christ. Wanajiendesha kama Kristo. They are talking like Christ. Wanaenda kama Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. We shall call them Christians. Tutawaita wa Kristo. We call them the right name. Waliwaita jina sahihi. Hallelujah. Hallelujah. That's why. Ndio sababu. You should not fear. Upasi kuogopa. When you ask God anything. Unapomwomba Mungu chochote. Amen. Amen. You should not doubt. Upasi kutilia shaka. When you ask God anything. Unapomwomba Mungu chochote. Hallelujah. Hallelujah. Because you have been revealed to the name of God has been revealed to you. Kwa sababu jina la Mungu limefunuliwa kwako. Have the key. Unao ufunguo. Hallelujah. Hallelujah. To open. Kufungua. Every promise. Kila ahadi. Using the hand of faith. Ukiutumia mkono wa imani. Jesus is the door. Na Yesu ndiye mlango. Hallelujah. Hallelujah. And that key. Na huo ufunguo. His God never changes. Ni Mungu abadiliki. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. This man was called Elisha. Huyu mtu alikuwa anaitwa Elisha. Hallelujah. Hallelujah. And there was this man before him. Na kulikuwa huyu mtu mbele zake. Ama mbele yake. Elijah. Aliyekuwa anaitwa Elia. Even there is similarity. Hata kuna kufanana. Of name. Ya majina. Hallelujah. Hallelujah. Because these people, kwa sababu hao watu came from one source. Walikuja kutoka kwa chanzo kimoja. Hallelujah. Hallelujah. They have been identified. Wametambulishwa with Christ. Na Kristo. Hallelujah. Hallelujah. When they look at themselves in the word, wanapojitizama katika neno, they see their names. Wanayaona majina yao. Hallelujah. Hallelujah. When John, wakati Yohana was weeping, alipokuwa akilia, he was crying, alikuwa analia, there was nobody worthy, hakukuwa na mtu aliyestahili, to open the book, ukifungua kile kitabu. Hallelujah. Hallelujah. One of the 24 elders, mmoja wa wale wazee 29, told him, weep not John. Usilie Yohana. And do you know John was one of the 24 elders? Na je, unajua? Yohana alikuwa mmoja wa wale wazee 24. Hallelujah. Hallelujah. Thank God for one brother. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu mmoja. Who told us? Aliyetuambia. John was hearing from John. Yohana alikuwa anasikia kutoka kwa Yohana. Hallelujah. He was hearing from his Theophany. Alikuwa anasikia kutoka kwa Theophany yake. There was nobody who was worthy to open the book. Hakukuwa na mtu aliyekuwa anastahili kukifungua kile kitabu. Hallelujah. Hallelujah. But that elder, bali yule mzee, told John, akamwambia Yohana, weep not John, usilie Yohana, for the lion of the tribe of Judah, kwa maana simba wa kabila la Yuda, has prevailed, ameshinda, amen, take the book, kukitoa kile kitabu, reveal the seals thereof, na kuzifunua siri zake, and John rejoiced, na Yohana alifurahi. Hallelujah. Hallelujah. When he was given the book, alipopewa kile kitabu, he did not worry again.
Hakufadhaika tena hakulia tena. I'm not worthy. Mimi si stahili. I don't deserve. Mimi si stahili. No. Hapana. The Lamb was worthy. Mwana kondoo alikuwa na stahili. On his behalf. Kwa niaba yake. He went with confidence. Ndio sababu alienda kwa ujasiri. To take the book. Kukitoa kile kitabu. Hallelujah. Hallelujah. Because this time round. Kwa sababu wakati huu. He had realized. Alikuwa ametambua. The purchase work. Kazi ya ununuzi was already made. Ilikuwa tayari shafanyika. The claiming work. Na kazi ya kudai was done also. Ilikuwa ishafanyika pia. Hallelujah. Hallelujah. Therefore we have confidence. Ndio basi tunaujasiri. To access. Kuweza kufikia. Even to the holiest. Hata mahali patakatifu sana. Hallelujah. Hallelujah. Where there is the hidden manna. Mahali kuna manna iliyofichwa. Where there is the Shekinah glory. Mahali kuna utukufu wa Shekinah. Where there is power. Mahali kuna nguvu. Where there is redemption. Mahali kuna ukombozi. Where there is healing. Mahali kuna ponya. Where we can stand in the gap. Mahali tunaweza simama katika pendo. Where we can get mercy. Mahali tunaweza pata rehema. For all the people. Kwa ajili ya watu wengi. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Amen. Amen. So John took the book with confidence. Basi Yohana akitoa kile kitabu kwa ujasiri. Hallelujah. Amen. And you should walk with confidence. Na tunapaswa don't look at your past. Usitizame siku ama maisha yako yaliyopita. You don't want to hear those testimonies. Hatutaki kusikia hizo shuhuda. You know I was a drunkard. Wajua nilikuwa mlevi. Amen. You know, I was this. Wajua nilikuwa. I was a prostitute. Wajua nilikuwa kahaba. Yes, they are good. Ndio. God got you from there. Mungu alikutoa pale. But don't remind us of those things. Bali usitukumbushe hayo mambo. Hallelujah. Hallelujah. Because we know where we came from. Bali tunajua mahali tulitoka. You never got from prostitution. Haukutoka kwa ukahaba. You never came from drunkenness. Haukutoka chanzo chako si kule. You came from eternity. Ulikuja kutoka kwa Hallelujah! Hallelujah! And that's why. And your sabbath. You speak about eternity. Tunanena juu ya umilele. You talk about eternity. Tunanena juu ya umilele. Hallelujah! Hallelujah! You know John. Wajua Yohana. Was one of the living creatures. Alikuwa mmoja wa wale wanyama wenye roho. Was the ego. Yohana alikuwa tai. Hallelujah! Hallelujah! And you know the ego. Na wajua tai. Hallelujah! Hallelujah! It's in this age. Ni katika kizazi hiki. Hallelujah! Hallelujah! You remember? Wakumbuka. There was a man called Samson. Kulikuwa na mtu anaitwa Samson. Samson was the from the tribe of Dan. Samson alikuwa anatoka katika kabila ya Dan. Hallelujah. Hallelujah. And you know? Na wajua. When Joshua was giving land. Joshua alipokuwa anaigawa nchi. Amen. Amina. He was told to divide the land. Alikuwa ameambiwa aigawe nchi. In 7 portions. Kwa sehemu saba. And you know Dan? Na unajua Dan? Was the one who was given ndiye aliyepewa last wa mwisho ndiye aliyegawiwa wa mwisho the seventh portion sehemu ya saba. Hallelujah. Amen. So we are Danites. Basi sisi ni wa Dan. Hallelujah. Amen. Like Samson was. Kama vile Samson alivyokuwa. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Glory, hallelujah. Utukufu, hallelujah. Also John was also from Dan. Na pia Yohana alikuwa kutoka kwa Dan. According to Revelation, he was one of the living creatures. Kulingana na ufunuo, alikuwa mmoja wa wale wanyama wenye uhai katika nchi. Those four living creatures the prophet tells us. Kwa sababu wale wanyama wanne wenye uhai, nabii anatuambia. They are the four gospels. Zile injili. Hallelujah. Hallelujah. One was the lion. Moja alikuwa ni simba. One was the ox. Moja alikuwa ni ndama. One of them was the face of a man. Moja ilikuwa ni uso wa mwanadamu. But John was the eagle. Bali Yohana alikuwa ni tai. A flying eagle. Not just an eagle. Sio tai tu. A flying eagle. Tai arukaye. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nabii anatuambia. John was representing us. Yohana alikuwa anatuwakilisha. That's why Jesus said. Ndio sababu Yesu akasema. When the disciples asked him. Wakati wanafunzi wanapomuuliza. What shall be done with him? Je, atatendewa nini huyu? Jesus said. Yesu akasema. What will happen? Nini kitatendeka? If he sees the end of the world. Akiishi aone mwisho wa dunia. And you know John saw even this age. Na wajua hata Yohana aliona kizazi hiki. John was representing you. Kwa sababu Yohana alikuwa anakuwakilisha. Representing me. Alikuwa anakuwakilisha. John saw the 7 churches. Yohana aliona vizazi saba vya kanisa. John was raptured. Yohana alinyakuliwa. Revelation chapter 4. Katika Ufunuo mlango 1. He still come up here. Aliambiwa. Wewe huku juu.
Revelation chapter 3. Ufunuo mlango wa 3. Seven church ages. Vizazi saba vya kanisa. After seven church ages. Baada vizazi saba vya kanisa. Rapture. Unyakuo. Kama pitha. Njoo huku juu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina lake libariki. So we see this man. Basi tumuona huyu. Called Elijah. Aliyekuwa anaitwa Elia. We don't know where he came from. Hatujui alitoka wapi. We don't know his father. Hatujui baba yake. We don't know his mother. Hatujui mama yake. But we believe. Bali tuamini. He was after the order. Alikuwa kulingana kwa Melchizedek. Alikuwa wa namna ya utaratibu wa Melchizedek. Melchizedek. Kwa sababu Melchizedek. He had no father. Hakuwa na baba. He had no mother. Hakuwa na mama. You know Esther. Wajua Esther. He had not told. Hatuamini. About her parents. Juu ya wazazi wake. Walikuwa wamekufa. Esther had no parents. Hivyo basi Esther hakuwa na wazazi. She was after the order. Alikuwa wa namna ya utaratibu. Melchizedek. And so was Elijah. Na vivyo hivyo Elia. And you know. Na wajua. Elijah. Elia. Amen. Amina. Was sent. Alitumwa. Israel. Israeli. Was very wicked. Walipokuwa waovu. Amen. Amina. They had left God. Walikuwa wamemwacha Mungu. The king of Israel. Mfalme wa Israeli. Had married a witch. Alikuwa amemwoa mchawi. A war. Kaaba. Hallelujah. Hallelujah. Jezebel. Jezebel. That woman. Huyo mwanamke. Hallelujah. Hallelujah. One of the worst women in the Bible. Mmoja wa wanawake wabaya zaidi katika Biblia. Amen. Very many worst women in the Bible. Wajua kuna wanawake wengi wabaya katika Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. There was Jezebel. Was one of them. Kulikuwa Jezebel mmoja wao. She was the wife of Haman. Kulikuwa na bibi wa Haman. Hallelujah. Amina. Was one of them. Alikuwa mmoja wao. Wife of Herod. Mke wa Herode. Was another one. Alikuwa the wife of Lot. Mke wa Lot. Was another one. Alikuwa mwingine. If you look carefully. Na ukitazama kwa makini. These women. Hawa wanawake. They had daughters. Walikuwa na mabinti. That is what the devil does. Hicho ndicho shetani hufanya. When he impregnates his bride, his wife. Anapo mdunga mimba bibi wake. He produces. Anazaa. Daughters. But you know Jesus, when he impregnated us, he bore himself. And he said, I'm not a child. Hallelujah. Hallelujah. And you see the daughters, they misbehaved. The wife of Lot, mke wa Lot, or two daughters. Alina binti wawili. They made their father to get drunk. Walisababisha baba yao aleo. And both children. Na wakazaa watoto. Through incest. Yes. Kupitia uhusiano wa karibu wa watu wa karibu wa jamii. Amen. Amen. And you see also. Na waona pia. Jezebel. Jezebel. Had a daughter. Alikuwa na binti. Her name was Athalia. Jina lake ni Athalia. Hallelujah. Hallelujah. She wanted to kill the seed, to destroy the royal seed. Alikuwa anataka kuangamiza kuua uzao wa kifalme. But God did not allow. Bali Mungu hakuiruhusu. You see the wife of Herod. Wamuona mke wa Herod. She said, when your father asks. Alisema, baba yako atakapo kuuliza. What you want. Unachotaka. Ask for the head of John. Uliza kifo cha Yohana. Hallelujah. Hallelujah. And so, in this age also. Na wajua katika kizazi hiki pia. This Jezebel. Huyu Jezebel. She has daughters also. Ana mabinti pia. You know them. Ninawajua. Hallelujah. Hallelujah. They are work. Na kazi yao is to persecute the bride. Yes. Ni kumtesa bibi harusi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Elijah. Na Elia. Was living in that time. Alikuwa naishi wakati huo. Elijah. Na Elia. Will not stand. Ange staimili. Sin. Dam. He was angry with sin. Alikasirikia dam. He was angry with sin. Alikasirikia dam. And he never sinned. Na hakutenda dam. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema. Be ye angry. Na mkasirike. But sin not. Na bali msitende dhambi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. He could not stand sin. Angestahimili dhambi. So there was a time. Basi kulikuwa na wakati. Hallelujah. Hallelujah. He had restored even the altar. Alikuwa amerekebisha madhabahu. He had restored everything. Alikuwa amerekebisha kila kitu. Because he was a prophet. Kwa sababu alikuwa nabii. Of restoration. Wa urejesho. Hallelujah. Hallelujah. And we know we have our Elijah today. Na tunajua tunaye Elia wetu. Malachi 4. Malachi. Hallelujah. Hallelujah. We have identified him by his characteristics. Yes. Because they identified in the word. Yes. Hallelujah. Hallelujah. We told about this
morning. Tumefundishwa hiyo asubuhi leo. God is identified with his own. Mungu anatambulishwa na tabia zake. People are identified with their own. Na watu wote wanatambulishwa na tabia zao. Kulingana na leo. That is revealed in this day. Ambayo imefunuliwa siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Elijah was here. Elijah alikuwa. He was a man without education. Alikuwa mjomba yako na elimu. Hallelujah. Hallelujah. He was wearing skin. Alikuwa anavalia ngozi. Amen. Amen. We are told even the material of his garment. So hata tumeambiwa vazi yake ilikuwa imetengenezwa na nini? You remember when Ahaziah was sick? Wakumbuka wakati Ahaziah alikuwa mgonjwa. And he sent messengers to Baal-Zebub. Na hakatuma wajumbe waende kwa Baal-Zebub. Mungu wa miungu ya Ekron. So when the messenger was going, basi wakati mjumbe alipokuwa anaenda, he met Elijah. Alikutana na Elijah. He had told him. Na akamwambia, tell him he shall die. Enda ukamwambia atakufa hakika. Are there not gods? Is there not a god in Israel? Je, hakuna Mungu Israeli ndio muende? The gods of Ekron. Kwa miungu ya Ekroni. So as when the messenger went back. Basi, wakati mjumbe aliporudi. Even he asked him, what kind of a man was he? Hazi akamuuliza, alikuwa mtu aina gani? Said he was a hairy man. He was a hairy man. Akasema alikuwa ni mtu mwenye nywele. Amen. Amen. And he was wearing skin. Na kwenye tabia ya ngozi. Hallelujah. Amen. The same material. Vazi aina ile ile. Amen. Amen. The sheep skin. Ngozi ya kondoo. The same material God used. Vazi lile lile ambalo Mungu alitumia. In the beginning. Hapo mwanzo. Hallelujah. Hallelujah. Love his children. Kuwavalisha watoto wao. Hallelujah. He cannot have any Holy Ghost. Hatuwezi kuwa na Roho Mtakatifu. Outside Calvary. Nje ya Calvary. Outside the Lamb of God. Outside the Lamb of God. Nje ya mwanakondoo wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. He came and was king. Alikuja na akavalia ngozi. He became our sin. Akafanyika dhambi zetu. So that we can become his righteousness. Ili tufanyike haki yake. He became the scapegoat. Alifanyika mbuzi wa azazeli. So that we can become lambs. Ili tuweze kufanyika wanakondoo. Hallelujah. Hallelujah. And when you become a lamb. Na ukishafanyika mwanakondoo. You are ready to obey the word. Uko tayari kutii. You are ready to do everything that God says. Uko tayari kutenda chochote Mungu anachosema. Unajinyenyekeza. Your rights are, you don't have rights. Haki zako, hauna haki zako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. The only right that you have. Haki pekee ulionayo. Is Calvary. Ni Calvary. Amen. Amen. That is where you can get anything you need. Hapo ndipo unaweza kupata chochote unachohitaji. Hallelujah. Hallelujah. So we see Elijah. Basi tumuona Elijah. Amen. Amen. He reached a point. Alifikia mahali. Was discouraged. Alikuwa amevunjika moyo. And he saw he was alone. Na akaona kwamba hako peke yake. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And you know the prophet of this day? Na wajua nabii wa kizazi. There was a time he was discouraged. Kuna wakati alivunjika moyo. Amen. Amen. He saw as if he was alone. Alijiona kana kwamba hako peke yake. Hallelujah. Hallelujah. But God comforted him. Bali Mungu akamfariji. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Elijah was told. Elijah aliambiwa. Don't worry. Usifadhaike. There are 7,000 somewhere. Yes. Hallelujah. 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 Who was that? Huyo alikuwa ni nani? It was you and me. Amen. Amen. Walikuwa wewe na mimi. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Mbariki. Amen. Amen. There was those 7,000. Kulikuwa na wale 7,000. There was Mikaya. Kulikuwa na Mikaya. There was Elisha. Kulikuwa na Elisha. Who were loyal. Ambao walikuwa watii. To the message of the hour. Kwa ujumbe wa wakati. Amen. Amen. You should be loyal. Unapaswa kuwa mtiifu. To the message of the hour. Kwa ujumbe wa wakati. Let God comfort you. Basi Mungu atakufariji. God will hide you. Mungu atakufika. At the 7,000. Kama wale 7,000. Tumefia. Unaweza ogopa. No one might fall. Oh, unaweza anguka. No. Apa. You should not fear. Upasi kwa God. Has hidden you. Mungu amekufika. Under his wing. Amen. Chini ya mabawa zake. Amen. Amen. In this age. Katika kizazi. He came. Alikuja. In Malachi 4. Katika Malaki. With healing within his wings. Akiwa na uponyaji katika mabawa zake. So he's covering you. Basi amekufika. In every situation. Katika kila hali. He's protecting you. Amen. There may be clouds. Unaweza kuwa na mawingu. But the sun is still there. Bali jua ingaliko. Hallelujah. Hallelujah. Still, there may be
be darkness. Kunaweza kuwa na giza. The sun is still there. Bali jua ingalii. The world may be rotating. Dunia inaweza kuwa inazunguka zunguka. I'm revolving around the world. Na kuzunguka. Kuizunguka jua. Hallelujah. Hallelujah. The sun is not moving. Bali jua haisongi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Jesus is still there. Yes, angaliko. In every situation. Katika kila hali. Amen. Amen. In the wilderness. Jangwani. When the children of Israel. Wakati wana wa Israel. Journey. Walikuwa safari. Amen. Hallelujah. During the day. Mchana. The sun was very hot. Jua ilikuwa kali sana. It became a cloud. Alifanyika kuwa wingu. Amen. Amen. To cover them. Kuwafunika. Yeah. From the scorching sun. Kutoka kwa hali ya jua ama kwa ukali wa jua. Hallelujah. Amen. He changed. Alibadilika. His mask. According to their situation. Yeah. During the night. Yeah. There was darkness. Yeah. He became the pillar of fire. Yeah. Akawa nguzo la moto. To show them the way. Kuwaonyesha njia. Oh Lord. Hey, thy word is a lamp to my feet. Yeah. And a light to my path. Na nuru njiani mwangu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Blessed be the name of the Lord. Daniel saw him. Daniel according to his situation. Kulingana na hali yake. In that time there was idol worship. Wakati huo kulikuwa na kuabudu vinyago. Hallelujah. Hallelujah. John, Daniel saw him. Daniel alimuona. As a rock. Kama mwamba. Cut without hands. Na kama jiwe lililokatwa pasipo mikono. Hallelujah. Hallelujah. To destroy every image. Kuharibu kila kinyago. Every idol worship. Everything that you value most in your life. Kila kitu unacho kiasa cha thamani sana maishani mwako nje ya Roho Mtakatifu. God will destroy it. Mungu atakiharibu. I'm telling you. Nakwambia. If you are part of him. Ikiwa wewe ni sehemu yake. God will do everything. Mungu atatenda kila kitu. Amen. Amen. Yesterday he said. Jana alisema. He will not rest. For the sake of Jerusalem, I will not rest. For Zion's sake, I will not hold my peace. Hallelujah. Hallelujah. When God created man, Mungu alipomuumba mwanadamu, in the seventh day, siku ya saba, he rested. Amen. Because that man, kwa sababu huyo mwanadamu, was perfect. Alikuwa kamili. Hallelujah. Amen. But you are living again. Bali unaishi tena. Amen. In the seventh age. Katika kizazi cha saba. But God this time. Bali Mungu wakati. He is not resting. Apumziki. He said he is coming down. Alisema atashuka. Hallelujah. Hallelujah. I am come down. Nimeshuka chini. Hallelujah. Hallelujah. I am come down to deliver thee. Nimeshuka kukukomboa. Amen. Hallelujah. So you should not fear. Basi upasi kuogopa. About your salvation. Juu ya wokovu wako. Amen. Amen. The only thing that you should do. Jambo pekee ambalo unapaswa kufanya. Make sure. Hakikisha. You are in his presence. Amen. Every time. Sometimes you may not hear answers, direct answers from him. Yes. Wakati mwingine uenda hautapokea majibu moja kwa moja kutoka kwake. You may not see visions. Uenda hautaona maono. Hallelujah. Hallelujah. But there is that still small voice. Bali kuna ile sauti ndogo tu. Because John Elijah, kwa sababu Elia, he saw the fire. Aliona moto. He saw that there was earthquake. Kulikuwa na tetemeko ya ardhi. God was not in them. Bali Mungu hakuwa ndani yao. God was in that still small voice. Mungu alikuwa ndani ile sauti ndogo tulivu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. You love him. Amen. For these things. Hadi yaema. To us, ambayo ametufunulia. Should he not praise him? Je, hatupasi kumsifu? Is he not a wonderful God? Je, Elijah, Elia, discouraged. Akiwa amevunjika moyo. God came down. Mungu alishuka. To comfort him. Praise the Lord. Amen. Amen. Every situation go through. Katika kila hali unayopitia. God is there to comfort you. Yeah. God is there to carry you. Yeah. Remember that song? Waukumbuka ule wimbo. That man thought he was alone. Yule mtu aliwazia kwamba alikuwa peke yake. And he said, God, why did you leave me? Na akauliza Mungu, mbona uliniacha? I am seeing only
One set of footprints. Naziona tu nyayo za mtu mmoja. Hallelujah. Hallelujah. He said when you saw one set. Akamwambia ulipoona nyayo za mtu mmoja. That's when I carried you. Wodi wakati nilipokuwa. Amen. Don't fight yourself. Wodi pia na wewe mwenyewe. By your own strength. Kwa nguvu zako. It's not by might. Ziko wewe. It's not by power. Ziko wewe. But by my spirit. Amen. Don't try to pretend you're a good brother. No. Let him deliver you and make you good. You are. Don't pretend to be sweet. You'll be a hypocrite. Hallelujah. Amen. But be yourself. And tell God, I don't want this behavior. I don't want this character. God will come down. I assure you, he will come. Because that nature is not your nature. His nature is your nature. Hallelujah. God will remove anything that was not in his thoughts before the foundation of the world. God will wipe out. Mungu atafuta. God will destroy. Mungu ataharibu. Hallelujah. Hallelujah. God will have to get you back there. Mungu itambidi akurudishe pale. Where you belong. Mahali ulistahili kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Abraham. Ibrahim. Was old. Alikuwa mzee. But God restored him. Mahali Mungu alimrejesha. To a youth. Mpaka kuwa kijana. Abraham had a countdown. Ibrahim alikuwa na kuhesabu kinyume nyume. For 100 years. Alikuwa na miaka 100. Counted down. Bali akahesabu kinyume tu. 25 years or maybe 23 years. Hadi miaka 25 ama 25. And we are in another countdown. Na tukatika kuhesabu kinyume nyume. Hallelujah. Amen. Now you will never be old again. Ndugu, hautawaizeeka tena. That bad head. Huo upara. You will not see it again. Hautaona tena. God is coming. Wakati unakuja. You will not see those wrinkles. Hautaona hizo kunyanzi. Hallelujah. Hallelujah. We are going back. Tunarudi. To eternity. Because the angel came. Kwa sababu malaika alikuja. With an open book. Na kitabu kilichokuwa wazi. Time stood on the land of the sea. Na akasimama katika nchi na katika bahari. And said. Na akasema. Time is no more. Wakati hauko na hizi. That's why we have power. Work out your salvation. Tendeni kazi wokovu wenu. Trembling and fear. Kwa hofu na kutetemeka. Redeeming the time. Ukiukomboa wakati. Your power. Kwa sababu kuna nguvu. Redeem time. Ukiukomboa wakati. When you redeem it. Unapoukomboa. You go back to eternity. Unarudi kwa wewe. Because it is the ending. Kwa sababu ni mwisho of history. Wa historia. The prophet says. Nabii anasema. History is not written right now. People don't write. They are not writing today. People are not writing history. Leo watu hawaandiki historia. Because. Kwa sababu. There will be no people to read that history. Kwa sababu hakutakuwa na watu wa kusoma hiyo historia. Hallelujah. Hallelujah. The time is no more. Kwa sababu wakati hauko tena. Said there are two things that are happening. Anasema kuna mambo mawili yanayotendeka. History is ending. Historia inaisha. Yeah, we are coming to the end of history. Tunafikia mwisho wa historia. The end of time. Na mwisho wa wakati. Hallelujah. Hallelujah. Brothers, wandu, we have no time. Hatuna wakati. To waste here on earth. Kupoteza hapa duniani. That's why tunasema I thank God. Namshukuru for the messages that we have been hearing. Kwa jinsi ambavyo tumekuwa about the rapture. Juu ya unyakuo. Because the devil, kwa sababu shetani, bring things. Ataleta mambo to divert your attention. Ili kuondoa umakini wako. Hallelujah. Hallelujah. From the word of God. Kutoka kwa neno la Mungu. From what is happening. Kutoka kwa kile ambacho kinatendeka. Around us. Kutuzunguka ama karibu nasi. When you see in the political realm, unapoona katika viwango vya siasa, you don't just see politics. I want to see siasa. Amen. Amen. You look at their sin. Una tizama ya yasiyoonekana. Yeah. You are told, look, you will see a demon. Tuliambiwa tizama na utaona pepo. Beyond that flesh, zaidi ya huo mwili, there is a demon.
kuna pepo. You have discernment. Unapaswa kuwa na upambano. You're not flesh. Zaidi ya wao mwili. Yes, God. Kuna Mungu. You have discernment. Unapaswa kuwa na upambano. Hallelujah. Hallelujah. So the devil, basi Shetani, try to divert your attention. Atajaribu kuondoa makini to things na kuingiza kwa mambo that are outside, ambaye yako nje of the promise of the day, ya ahadi ya leo. The prophet has told you, has told you, hata hivyo nabii amekuambia, modern events, matukio ya sasa, are being made clear, yanafanywa dhahiri right now, saa hii. Amen. The prophecies, unabii, they are being made more clear. Unabii unafanywa dhahiri zaidi leo. Amen. Amen. Prophet, the prophet had the prophetic eyesight. Nabii alikuwa na jicho la kuona kwa kiunabii. Amen. Amen. Because he was an ego. Kwa sababu alikuwa tai. The Lord God identifies his prophets with egos. Kwa sababu Mungu anawatambulisha nabii, manabii wake na tai. Amen. Amen. And he took, na akatoa, the binoculars, darubini. Amen. Amen. The Old and the New Testament. Darubini ya angano la kale na angano jipya. And he looked, na akatizama. Amen. Amen. He saw churches being united. Akayaona makanisa yakiunganika. He looked at the Roman Catholic. Akatazama kanisa Katoliki la Roma. He saw this is Jezebel. Na akaona huyu ni Jezebel.